Welcome to the building ya go by the name Dibe Obedi. Hii ni Dibe TV Sports. Yes, Marseille wanatumai kumsajiri mchezaji Iliman Ndiaye baada ya kubaliana kandarasi ya miaka mitano na mshambuliaji wa Senegal mwenye umri wa miaka 23, lakini bado hawajawasilisha ombi kwa timu ya Sheffield United. Yes, huku pia katika upande wa tetesi pia Manchester City wamekataa ofa ya awali kutoka Galatasaray ya Uturuki kwa ajili ya kumnunua kiungo wa kati wa Brazil Fred mwenye umri wa miaka 30. Barcelona pia kwa sasa wanaangalia chaguzi nyingine baada ya kuamua kuwa hawawezi kumudu kumsajiri beki wa pembeni wa Ureno Joao Cancelo mwenye umri wa miaka 29 kutoka Manchester City hata kwa mkopo. Mchezaji wa zamani wa Manchester City Pablo Mafeo mwenye umri wa miaka 26 ni mmoja wapo chaguo jingine la Baka, endapo Sevilla pia watavutiwa na beki wa kulia wa Real Maroka wa Hispania. Yes, hii ni Dibea TV, mimi ni Dibea Obedi, endelea kufuatilia kwa more updates kuhusu sports, news na makala mbalimbali.